nimewambia ndugu zangu, kiano mmejificha hapa, sio kupenda anachoulia siku ya kikao. Mimi naitwa Katango, nimemletea vitu mingi sana. Sasa leo mi Katango mi mwenyewe nimeleta, nimepatana na shida mtu bora leo. Naitwa na Glesi na hapa Kademu girlfriend yangu. Buda ako na wazimu, siwezi taka anipate. Kujificha nimejificha. Papa Glesi ni wazimu, mabuda ako na wazimu, zile zinatokanga moto. Glesi ananiita, ananiambia, Katango, sikuje unikute na hapa kwetu chini. Mimi namwambia na kamu saa hii. Nikatoka mbio. Huko tuna Glesi chini. Buda anamwogopa sana. Tukakaa na Glesi kwa kamuti. Si babake akakamu. Babake kuja. Tumekaa na Glesi. Hata hali Glesi angekuwa hapa nimwonyeshe ukweli, ukweli wa maneno yenye kuiendelea, yenye ilitokana. Glesi hata hali angekuwa hapa. Mi tunachapa stori na Glesi. Bibi umenipachana, namwambia siko mbaya, ni kazi yenye imenipeleka. Glesi ananiambia sio hivyo, si hata mtu anakuja kuangalia demwa. Umwambia tulia Glesi. Mimi kazi imenikamata. Siku anapata time ya kuona. Mi tukuwa tunachapa stori na Glesi. Sema buda Glesi kundi. Mi nilisikia Glesi amenifanya na nilusha. Niliona panga. Najua nini. Ngojeni. Niliona moto anaumu. Mimi nionyeshe msiwahi sema Katango wa kusema. Hii kofia, hii unaona hivi. Ilikuwa hivi. Unaona hivi. Hebu uone sasa. Baba Glesi alikata panga. Mi fanya hivi kofia. Sika kama azimu na kama kama kitu imeenda hivi. Unajiangalia. Kitu haiko hivi. Kitu kama azimu. Hata Baba Glesi nimeacha akiwa nyuma yangu. Ona wanaume. Na mnacheza. Na sijui kama wanaume mtasikia. Mnacheza na wasichana wenyewe. Na sasa kitu ingine anataka kusema kabla Baba Glesi afike. Hii kofia yangu amekata. Saa hii Glesi anapigia kopi simu. Kwa anapigia. Wewe kama ni wewe. Unaweza chukua ukijua Glesi angefanya kichwa yele. Hata kama ni yangu ndio kwa yeye. Niambie kama Hii ni kofia. Saa hiyo, unaona hii. Na kuna yenye sijui kama wanaona vizuri. Hii ni kofia. Baba Glesi amekata. Niambie kama ni kichwa. Halafu niambie kicha utajiguza hivi, jiguze tena usikie kichwa hiko, halafu koje. Sasa hii hata kama ambulance. Baba Glesi alijaribu kutafuta mahali nimepitia akakosa. Sasa itengeneza njia kwa kichaka hivi. Ni bi yenye umeenda. Nilisimamia hapa chini ya hii nyumba. Hata naogopa Baba Glesi asinikute. Mzee ni mjinga. Na kitu kingine tuongelele wazee. Wewe mzee. Bibi yako huyo Baba Glesi. Ni ulitoa kwenu nyumbani ama ulipanda na hapo kwenu kwa saba. Akamea kama mahindi. Ukaeka kwako. Wewe kazi yako. Ukadunya Glesi akatoka. Hata wewe baba mama Glesi si nikuiba uliiba, Nimechoka sana Baba Glesi asikute nikimtusi. Sasa nasema hivi.
Baba Grace, hiyo maneno mko nayo ya kugatia vijana kichwa. Kofia, hii kofia. Na unaona ni kijeshi. Kijeshi mpya ni bai 500. Baba Grace amekata. Na saa hiyo hata wa Grace, hata mwa Grace ni binti yake. Alafu mimi amenikata. Si ati amenikata, alikuwa anataka kunikata. Kwa hiyo Mungu hii kofia, hata nyinyi mnaijua hii kofia yangu mnaijua yenye inakuaga. Alafu Baba Grace amekata kofia ya kijeshi ya 500 ya bluu tumekata. Sasa kitu kingine, tusikane sisi wasichana Baba Grace wamekata, tuwatokose. Sasa niambie, sitatokosa Grace wako. Niambie vyenye ulipada mama Grace, na hapo kwenu kwa saba, na mimi niende nipade Grace amee kama maidi. Nibebe nieke kwa nyumba. Si hata mimi nataka familia. Hata mimi nataka familia ikue na Grace kengine kama hako. Kwa hivyo wae papa Grace, kwanza nikuje hii kofia, msinichekelee sana. So nataka kusema hivi, wazee mwache umadoto na ugali, mko na ukima ya githei, mwache ugali miki sana. Mnatishia vijana hapa, ni kama nyinyi mlijiuba, ni kama mlipata kina mama Grace kwa saba. Juu ya hiyo mmenikasirisha wazee, namumulika sana na nimeenda, mwache kafu nyinyi.